Jua wazee wako hapa. Mmeona mzee Wangamata alikuwa hapa. Mmeona Tuola ako hapa. Waliamua kule Kakamega tarehe 31 mwaka uliopita. Waliamua Waluya wote waunge mkono Raila Amolo. Sasa kama wazee wamesema, na nyinyi sasa mnafanya nini? Mkiangalia hapa Bungoma, wabunge sita wako na tanga tanga. Watatu peke yake ndio wako hapa. Ndio hao mnaona. Mbona ni hapa peke yake Bungoma? Kakamega kule karibu wote wako hapa. Wawili peke yake ambao ni wezi. Kule Viiga wako hapa. Kule Buzia wako hapa. Bungoma mnakurudisha nyuma. Na mimi nataka nyinyi wa Bungoma mtembee na sisi pamoja. Mtatembea na sisi hapo. Sisi wote tuwe na Raila Amolo. Kwa sababu wa Kenya wote wameamua ni Raila Amolo. Na hapa pia muangalie Wangamati Weekly. Huyu kijana mimi nimefanya na yeye kazi. Nimeona amefanya kazi vizuri sana. Nilimpeleka training kule Kakamega. Mnaona kule Kakamega vile ukajuzi unafanya kazi, si ndio? Yeye sasa ndiye ameshikilia vizuri sana. Kawanga maji tano. Sisi watu wa Bungoma 2007 tulitembea na Raila Amolo Odinga. Wakamuibia kura. Si walimuibia? 2013, sisi zote tulipikia Raila Amolo Odinga. Alipata 80% hapa Bungoma. Wakafanyaje? Wakamuibia kura. 2017, tena tukatembea naye hapa Bungoma, akapata 80%. Wakafanya nini? Lakini 2022, muko tayari, mutatembea na baba tarehe 9 mwezi wa 8.